Huyu ni Alex. Mimi ni Sami. Alex ni penzi langu la maisha. Namuelewa na ananielewa pia. Tunafaana. Mama Toto. Nani asa kaache bila bibi? Lazima awe na bibi. Asikie ushuru ambao tumesikia. Hama ile shida ambao tuko nayo. Aione pia. Mimi nataka tu babangu anielewe vile niko, ajue life yangu na achane na mimi nifanye chenye najua kwa za mambrona. Huyu ni mimi nikiwa na umri wa miaka 14. Hapo ndipo nilipogundua niko tofauti. Hapakuwa na mwelekezi katika familia, kijiji na hata nchini. Unajua vile sisi tunakanga tu hivi makuzi. Wazazi wetu wanajua kwa watu hivi. Baba yangu aliniuliza uhusiano wangu na Alex. Singeweza kukana. Alikasirika sana. Akaniambia mimi si mtoto wake tena na nisirudi nyumbani. So on a scale of 1 to 10, mm-hmm. How angry is your dad? 15. There is a possibility that he has paid people to teach me a lesson. When darkness comes, I'm not alone. I never fear the shadows on the floor. Oh, unashamed. Yes, I will stand.